Tunaendelea na project yetu. Hii ni project ya website. Tunajifunza website development kwa kutumia Python programming language na Django framework. Katika episode hii tutajifunza concept ya machine learning ambayo tutaiapply katika project yetu. Lakini kabla hatujaingia katika somo la leo, nikukumbusha katika episode iliyotangulia tuliishia kwenye, of course nikiklik hapa online application, tuliishia hapa. Tuliona namna ambavyo unaweza kutengeneza form ya Python, sio form HTML, ni Python. Tukaona pia ambavyo unaweza kufanya validation ya data, of course ni click send, validation ya data hii hapa imefanyika. Lakini pia tulijifunza namna kuweka disabled na read only na kadhalika. So concept ni kwamba unaposema machine learning ni concept ifuatayo. Hii ni application ambayo tumeitengeneza, user anafanya application online. Na siku zote unapofanya application, matokeo ni mawili. Ima ukawa admitted au ukawa rejected. For example, unaenda kuomba kazi somewhere, unaandika maombi ya kuomba kazi, application ile ya kuomba kazi. Unapoomba kazi kuna mawili. Ima ukakubaliwa, then ukaitwa kwenye interview au ukakataliwa. Sasa kule kukubaliwa ni probability na kukataliwa ni probability pia. So kukubaliwa ni 50 kwa 50 na kukataliwa ni 50. Probability ni 50 kwa 50. Asilimia 50 unakubaliwa au asilimia 50 unaweza kukataliwa. Okay. Sometimes unaweza kaenda sehemu ukakuta kuna application inafanyika. Application hii wanakwambia tunahitaji watu ambao vipaumbele vitakuwa kwa watu ambao pengine ni wanawake. Na wanawake hao ni wanawake ambao wameolewa. Ndio tunawapa sana privilege ya kupata kazi. Kwa wote mnaweza mkapata. Ila wale ambao ni mfano ni wanawake wanaweza kuwa na probability kubwa ya kupata kazi. Sasa hizo ni requirements za taasisi husika, wanachagua pengine kwenye application hii pengine watu ambao wametoka katika familia fulani, familia za hali ya chini ndio watapata hii kazi kwa urahisi. Yaani mmeweka nyinyi conditions zenu. Sasa hizo zote tunaziita ni state of nature. Sasa tumetengeneza application form hapa. Tunataka tuweze kuangalia watu ambao watakuwa na probability kubwa ya kuchaguliwa kwenye application ambayo watafanya. Kisha au watu wataona matokeo yao wanapo login. Yaani mtu anapo login anaona kwamba baada ya mimi kufanya application, probability ya mimi kuwa admitted ni 20%. Kwa hiyo mtu anakuwa hategemei tena ile application aliyoifanya kama ndio sehemu ya maisha yake. Kwamba anajua kabisa mimi naweza nikakosa. Kwa kipindi nasubiri majibu, anaendelea kufanya kazi nyingine kwa sababu ameshaambiwa kwamba wewe probability ya kukubaliwa ni ndogo. Sasa mara nyingi ili uweze kufanikisha jambo kama hilo ni lazima utumie machine learning models. Okay, now. So kabla tujaingia katika concept ya machine learning models, ngoja nikupe real world example. Kwa mfano mimi nataka katika application ambayo watu wanafanya hapa, nataka watu ambao ni jinsia ya kike, alafu wawe wameolewa, wachague program za science, lakini accommodation wawe off campus, lakini tutorial session ziwe za evening. Yani tutorial session iwe ni evening, accommodation off campus, lakini wawe ni wanawake of course nachagua mfano ndo wanawake, lakini wawe ni walemavu, nachagua hizi disability, lakini course utakazochukua ziwe ni course ambazo ni za science. For example nachagua course moja ya science hapo, lakini elimu ambayo anayo awe ni high level. Mtu akishakuwa hivi, kwangu mimi nampa nafasi kubwa sana ya kushinda, yani ya kuwa admitted. Mimi ndio nilikuwa mesi zangu. Sasa nikupa tofauti kati ya machine learning na traditional way. Machine learning of course ina learn from experience. Traditional way unaandika if condition. Kwa hiyo ningeweza kuandika if condition ikiwa huyu mtu ni mwanamke, lakini ikiwa katika certificate ni high level, yani ametokea high level, lakini program aliyochagua ikiwa ni ya science, lakini akiwa ni ana ulemavu, yani ndo nampa privilege. Mtu mwenye ulemavu pengine ana ulemavu wa kwanza ni huu au ana ulemavu wa pili ambao ni huu. Lakini tutorial session ikachagua ya evening, maana kama ni evening maana ni mtu ambaye ameolewa. Na accommodation ikiwa amechagua off campus, maana huyo tayari ni mtu ana familia yake. Na kama resident anatokea Arusha, basi huyo mtu ana chance ya kuwa admitted ya 95%. Hajakuwa admitted, ila hii message ina just kumuonyesha kwamba una chance kubwa sana ya kuwa admitted. So kipindi ana login huyu mtu katika system, of course baada ya kufanya registration hapa na kashamaliza registration, sasa anaingia katika system. Inatakiwa anapoingia anaingia of course kwa email address yake, ataingia kwa password. Kisha atakutana na hii message baada ya kufanya application kwamba probability ya wewe kuwa admitted ni 95%. Kutokana na nini?
Kutokana na zile vitu ambavyo sisi tumeviangalia ambavyo tunavihitaji huyo mtu akishakuwa navyo tunampa privilege. Sasa hizi ambazo nimeziwekea tiki zote hizi zinaitwa state of nature. Sasa ukitumia if condition sasa hapa, kumbuka if condition hii umetesti vitu vichache sana. Vichache sana. Nikivihesabu hapa vipo 7. Vichache sana. Lakini environment ambayo naenda kutestia ni nyingi. Sasa utaandika if condition ngapi? Manake hapa nimeandika chache, bado kuna else pia. Kuna if else, utaandika nyingi sana. So how many if conditions tutaziandika kutesti vitu vyote? Manake hapa nimetesti Bachelor of Accounting Sciences and Auditing. Hiyo ni course ya science. Lakini courses za science hapa zipo nyingi. So just click. Unaona hizo zote ni courses za science. Kuna engineering, kuna mechanical engineering, kuna course nyingine ya science, of course ni zipo nyingi. Kwa kama courses zipo nyingi hapa za science, unazihesabu zote kama zipo 50 mfano, ndio course za science. Ukishazihesabu hizo, unachukua hii 7 ambayo umeipata hapa, ambayo ni state of nature. Unachukua na hizo 50 ambazo utazitest. Kisha unaweza kupata idadi ya if condition utakazoziandika. So ikiwa maana kwamba how many if condition utaziandika, na kwamba je, hiyo if condition utakayoandika itakuwa ni accurate? Yaani italeta matokeo ambayo ni ya kweli? Of course itakuwa ni hapana. Itakuwa na challenge ya kutosha. Ikiwa ni hivyo basi, idadi ya if condition utakazoziandika zitakuwa ni kama permutation fulani. Permutation ni vitu ambavyo unaweza ukavifanyia arrangement, ukavipanga kwenye order fulani. Ukavipanga katika order fulani. So maana yake hapo utaandika if condition zisizopungua 200, nyingi sana if condition, lakini efficiency itakuwa hakuna. So ili kuepukana na hiyo traditional way, of course hiyo ni traditional way, utatumia njia ambayo kwamba ni njia ya machine learning. So traditional way maana yake itakuwa ni ngumu. Kwanza utaandika if condition nyingi, code decision tunazo nyingi sana, lakini state of nature zipo 7. Na vitu vya kutest vipo vingi. So kuweza kuepukana na kitu kama hicho, unatumia probabilistic decision models. Maarufu sana tunatumia decision tree. Kwa nini? Kwa sababu unatumia situation uliokuwa nayo ni complex. Kwa sababu situation uliokuwa nayo ni complex, huwezi kuandika if condition kwenye mazingira kama yale. So hiyo ndio concept ya machine learning. So machine learning itafanya nini sasa? Itafanya hizo if condition. Of course machine learning ni probabilistic model, ni model ya probability, lakini pia ni predictive, inafanya prediction. Kwa hiyo kama ni probabilistic models, ina maana kwamba huyu mtu baada ya kufanya registration, sisi tutaangalia vile vitu ambavyo tunavihitaji, kisha tukishaona vile vitu tunavyohitaji tutaviingiza katika model ya decision tree. Decision tree model itaenda ku learn from experience. Itaangalia hawa watu ambao wanakuwa na privilege sana, wanatakiwa na sifa zipi. So decision tree ita learn katika data. Italeta majibu kwamba huyu mtu ana probability ya kuwa admitted asilimia ngapi. So zile percentage inaweza kuwa ni 10%, 20%, mwingine anaweza akapewa asilimia zote 100, au mwingine akapewa asilimia 90 kulingana na ile model ambayo tutai design. So nini kinafanyika katika machine learning? Machine learning, kitu cha kwanza kabisa, unakuwa na data. Of course lazima uwe na data tayari. Of course data hizi zitakuwa kwenye database. Ukishakuwa na data, unachukua ile model ambayo utaitengeneza, kisha unaitembeza katika ile data. Sasa ile model itaenda kutafuta patterns za data zote, yani sometimes inaweza take time. Kama data nyingi inaweza kachukua nusu saa nzima. Ile machine learning ina execute zile patterns za data. Lakini kama una data set ndogo, of course machine learning ita execute faster, na tuna imani ukiwa na data nyingi italeni sana. Ukiwa na data nyingi una nafasi kubwa sana ya kufanya maamuzi. So ukishakuwa na data nyingi, tukishazinstall hizo data, of course tutaona namna kuzinstall hizo data kwenye database, kisha tutaiacha machine learning iweze kulearn kutoka katika zile data. Kisha tuletee majibu kwamba huyu mtu aliyofanya application ana probability ngapi ya kuwa admitted, kama ni 90 au ni ngapi. Kisha sisi tutakuja kuangalia kutokana na hizo probability ambazo zitaonekana pale, mwenye probability kuanzia 80 na kuendelea ndio wawe admitted. So system mwenyewe ndio itafanya kila kitu, of course, kwamba wenye probability ndogo ina maana watapata, baadhi ambao hawana sifa tunazozihitaji watapata, lakini kwa uchache sana na kwa criteria ambazo ni ngumu. Of course itajaribu kuangalia vitu vingine, lakini kwa ugumu sana, ila wale ambao at least wanasogea watakuwa na nafasi kubwa ya kuwa admitted. So hiyo ndio just machine learning. So machine learning just unakuwa na computer
alafu ile kompyuta ina perform vitu ambavyo haikutengenezwa kufanya hivyo vitu. So kompyuta imetengenezwa, kisha unaipa wewe knowledge. Unaipa knowledge, kupitia ile knowledge itakoipa kompyuta na learn. So ina learn nini? Ina learn kutoka kwenye knowledge. So knowledge unaipa ni data. Nipa data. Hiyo ndio machine learning. Of course kuna concept ya tunasema kuna data mining, kuna machine learning, kuna artificial intelligence na nini, japo hii machine learning ipo ndani ya artificial intelligence. Ikiona kwamba machine learning una learn from data. Machine learning. Hausema data mining just. Unaweza kufanya data mining ufanye machine learning. Na machine learning una learn from data. Ikiwa maana kwamba kompyuta yenyewe kama yenyewe haiwezi kufanya chochote. Haiwezi kukuletea matokeo yoyote. Isipokuwa lazima kwanza wewe uwe na knowledge, kisha uiforce hiyo kompyuta ile knowledge iliyokuwa na wewe na yenyewe iwe. So maana knowledge iliyokuwa na wewe ni human intelligence ambayo ni natural intelligence ya kibinadamu, ile ya kucheka, kufurahi na nini, kuhisi maumivu, kuhisi huzuni. Of course hizo ni za kibinadamu. Sasa uiforce computer na yenyewe ifeel kitu kama hicho. Sasa haiwezi ikafeel kitu kama hicho, lazima iwe na nini? Iwe na experience ya maisha. So unaipa data kwanza, kisha unaiambia jifunze kitu fulani kutoka katika hizo data. Alafu kisha unaangalia italeta output gani. So ile output ikishakuja tunapima sasa kama imefanikiwa kwa kiasi gani, kama majibu yake yana ufanisi kwa kiasi gani. So hiyo ndio machine learning. So katika application yetu hii tumeitengeneza of course. Baadaye tunakuja kufanya analysis ya data. Watu wamefanya application hapa, wana sifa nyingi sana, lakini sisi tunataka tuchukue baadhi ya wenye sifa fulani tunazozitaka. Utafanyaje? Unajua kuipa computer knowledge kwamba mtu mwenye style hii, hebu mpe asilimia 90 ya kupata admission. Baadaye sasa unachukua zile percentage unakuja kuziingiza tena katika system. Tunasema kutokana na percentage hii huyu mtu amekuwa admitted, kutokana na percentage hii huyu mtu hajakuwa admitted. Okay now. So tukutane katika video tutorial inayofuata.